Ya tatizo nazanga sema kama watu kama vile wajazoea yani unaona. Kisha mimi kwa mtume natoaga nyimbo moja moja yani sijui mwaka jana nimetoa nyimbo moja. Niko na mtazamo huo wa collab. Tena huu mwaka huu yani hii nyimbo nimeanza kama mimi mwenyewe. Lakini nyimbo za kufata. Nyimbo zote yani nyimbo hizo nitatoa après hii naogopa. Itakuwa ni collab. Yani afadhali nitafute mtu mwenye sijui yani sijui lakini anapaswa kufanya collab. Haki ya Mungu ewa niko na siku platform show. Platform show. Nam wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebana nikukaribisha ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani Platform Show. Ebana mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo hichi. Ebana nyuma ya kamera unaye ndugu yangu Juma Cristiano ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview. Ebana nina exclusive interview ya leo na msanii Gibo, moja kati ya wasanii ambao wanaimba muziki wa aina yake hapa nchini Burundi. Ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Naogopa, moja kati ya nyimbo za dancehall kali na nzuri. Kama wewe bado hujaangalia au kutazama wimbo huo, bimana umejikosea sana. Hii ni ladha ya kipekee sana ambayo ni wasanii wachache sana wenye midundo ya naia hapa nchini Burundi. Bana Gibo, mambo vipi? Poa poa kabisa kaka. Upo sawa? Nipo fresh sana kabisa. Bana Gibo, nipe kwanza storia nzima ya wimbo mpaka ulipokuja kuachia. Tuanze kwenye utunzi na baadaye ukaja kuachia wimbo. Nipe storia yake ilikuwaje? Kawaida hii nyimbo nimeandika ni nyimbo ya kucheza tu na ni nyimbo nimeandika mwaka jana. Toka mwaka jana. Nipasha kuiachia mwezi wa pili naona hivyo. Mwezi wa pili nilipasha kuiachia lakini nikapataga matatizo kidogo. Sikuiachiaga tena hii mwezi wa pili. Pole sana. Nimefishaga mzee wangu. So nikasema acha kwanza vya muziki nisimamishe kidogo. Nitaendelea kwa vile mwezi wa tatu hivyo. So mwezi wa tatu ndio nikabidi niache, lakini audio ni atoka mwaka jana. Novemba kama sidanganye. Na story yake inasemaje huu wimbo Naogopa? Maana niliposikiliza kwenye mashairi pale kuna vitu fulani ambavyo umevizungumza, sijiingiza toa, sijifanya hivi. Niambie story yake koje? Na hii nyimbo ni nyimbo yenye yani unamwambia mwanamke sogea hapa. Yeye kisha anakuambia naogopa. Unaokisha mimi siko kidudu jamani, mimi sitakukula, unaona? Kisha ni nyimbo moja hivi yenye unajua kwa mwanamke wengine wanaweza kuambia sogea karibu yako, kisha anakuambia naogopa. Hajui kama unamuitia nini. Labda pako unataka kumshauria, unataka kumwambia mambo mazuri. Sasa yeye anafika na waza vitu vingine yani. Ushamwambia sogea hapa karibu yangu, anafika na waza ah, huyu jamaa vipi? Anataka kunishikashika, anataka kunini, kitu kama hicho, lakini sio hivyo kabisa. Kwa hii issue kama hii imeshawahi kutokea au umeimba tu? Inatokeaga si yote bro. Nataka kujopa ndio wapi? Mimi shagawe kunitokea, unakutana na bebo la mke, hata sio hata sogei, au unaweza kumuita mke nyumbani, bwana njoo, kuna mambo fulani nataka tuongee, nakwambia mimi naogopa. No, usiogopi. Pako vitu fulani tunataka tuongee, wewe usijua zivi vitu vingine. Kitu kama hicho kunifikia kitu kama hicho. Lakini kwa mpenzi wako sidhani kama kitu kama hicho kumuita nyumbani kwako ghetto, sidhani kama na... Kwa mpenzi wangu hapana. Yeye aogopi. Ya mtu wa kawaida ndio anasema, "Dai, sio mwamba nikienda tanichuna." Kitu kama hicho. Okay. Bana naogopa umeachia ina kama siku tatu sasa hivi, lakini naona kama matokeo baada wewe kuachia naona kama sio makubwa sana kwa upande wangu mimi. Sijui kwa upande wako labda wewe ni kama ni makubwa. Nataka nijue huyu mtazamo wangu ambao unasema kwamba ni matokeo sio makubwa. Nataka nijue tatizo ni nini. Tatizo nazanga sema kama watu kama vile wajazoea yani unaona. Kisha mimi kwa mtume natoaga nyimbo moja moja yani sijui mwaka jana nimetoa nyimbo moja, mwaka juzi sijui kama nimetoa Demi Disney sikutoa nyimbo mwaka juzi, sikutoa nyimbo yani nitoa nyimbo mwaka jana mwezi wa tatu naona hivyo. Kisha tena mwaka tena natoa yani watu kama vile hawazoei lakini wataelewa polepole. Na sasa hivi tuseme kama uongozi au timu yako ambao inakusaidia, hakuna kitu ambacho wanakifanya kuhakikisha gap kama hii sio inatokea kwa sababu ukitoa itoke kweli na watu ngoma ifikie watu wengi. Timu yangu kitu nitasema tu ni kwamba kuna watu fulani wenye wananisaidia, wameshaamua kunisaidia saa hizi, pako LK Manizo from USA, pako Sir Chris Le Boss American, pako Donald Negra Canadien, pako Jean Pato, yani pako watu wenye wameshanishika saa hizi kwa kunisaidia. Na imani mwezi wa tano
Hapana, mwezi wa 4, mwezi wa 4 ni hapa hapa. Mwezi wa 5 natoa video nyingine. Video nyingine. Na tusitegemee ile ya kuachia ngoma moja moja unaacha. Sijui kama unakumbuka interview tumefanya mwaka jana eh. Ukonsere wa boss. Nikakwambia bali mwaka kesho nikubage nikutoa manyimbo na manyimbo manyimbo na manyimbo yani. Nikizani wa boss wangu wako wananisikia. So kazi imeanza yani. So nikizani watu watanielewa nikifanya hivyo. Jua tu kushawakawiza sana. Na unyewe kama vile hawakushtukii unaona eh. Yeah. Afu kuna kitu kingine ambacho tu huwa wasanii wanalalamika sana kwamba wasanii wanasema kwamba muziki haulipi. Hivi kwa upande wako wa muziki unalipa au unafanya tu kwa sababu unaupenda muziki? Muziki unalipa na muziki pako pesa nyingi sana. Sasa ni wewe kujua kiasi gani ya kupata hizo pesa kwa muziki. Pako mtu mwingine mwenye anaweza kapata, unajua kama vile wakongomani. Mkongomani akisema akisema mtu Kayembe sijui nani anapewa panalipa. Ule ni muziki ndio unamlipa. Huko unaona sasa. Pako njia nyingi. Unaweza pako hizo platforms za kuma iTunes, Juma, Spotify zile zinalipa pia. Sasa ni wewe msanii kujua kiasi gani ya na show. Pako show zinalipa. Sasa ni wewe msanii kujua kiasi gani ya kupata pesa kwenye muziki. Mimi napataga pesa kwenye muziki sikudagaje. Ni vigumu sana kwa wewe kuone au ni sio mtu wako onekana sana. Sijui ile unaichimbia sehemu gani eh? Au tuseme kuna kisima chako ambacho wewe unachukua eh? Amna, nimebarikiwa tu naweza kusema hivyo. Baraka. Baraka yeah. Na kolabo, mimi nimeangalia moja kati ya nyimbo ambazo umezifanya kolabo. Sio msanii wa kufanya kolabo sana, unapenda kusema wewe kama wewe. Hiyo ni big up sana kwa sababu wanasema kolabo huwa inamsaidia mtu kufika mahali same fulani. Sijui kama wewe una mtazamo huu hapo. Mimi niko na mtazamo huu wa kolabo tena huu mwaka huu. Yani hii nyimbo nimeanza kama mimi mwenyewe, lakini nyimbo za kufata, nyimbo zote, yani nyimbo hizo nitatoa apre hii naogopa. Itakuwa ni kolabo. Yani afadhali nitafute mtu mwenye sijui, yani sijui. Lakini napaswa kufanya kolabo. Haki ya Mungu, ewa, niko na siku nyingi sana sifanyi kolabo. Na kolabo ni pesa. Kiukweli kolabo ni pesa. Hauwezi kumuita mtu akuimbie, mfanye video, inabidi umgaramie huyo mtu, umkulishe, akikulazimisha kumlipa, unamlipa. Ndio kolabo hiyo. So mimi naweza kusema kama hapo mbele kidogo nimekuwa sina pesa ya kufanya kolabo ya kutafuta wasa, lakini hivi nitaanza kutafutana nao. Kama ni kulia nitalia, kama ni kupiga magoti nitapiga magoti ili nifanye kolabo tu. Yeah. Sasa bana, mimi nimetazama nyimbo yako sio chini ya mara mbili. Nimeona baadhi ya vitu ambavyo umevipa kwenye video kidogo vina gharama. Sina sio kila msanii ambaye anafanya vitu kama vile. Nataka nijue bana, sababu nyinyi huwa mnatudanganya sana. Sometimes amuongee bana mimi video yangu. Unajua unaposema gharama zako ambazo umetumia kwenye video, mtu hata kuchukulia serious. Ataona bana huyu jamaa kumbe ana invest kwenye video yake. Nataka nijue gharama zilizotumika pale. Kwa video naogopa. Yeah. Yanafika kama milioni moja na nusu. Yeah. Na hii una milioni moja na nusu imesharudi au imeenda tu hivyo hivi? Hiyo milioni moja na nusu imetolewa. Yaani ndio maana nikwambia kuna watu wana support. Kuna watu fulani wenye wanani support. Wanataka kufanya video. Yaani hawaniombi hata kitu kimoja cha nitawarudishia, sio nitawafaidisha. Yaani wanataka kunisaidia, wananisaidia. Yeah, ndio hivyo. Na wewe kama wewe tuseme kwa mfano ni watu ambao kweli wana support, wanaweza ukakosa sometime, wanaweza ukapata matatizo. Hivi umejipanga panga vipi kwa sababu ukisema kwamba wanakusaidia afu mwisho wa siku wanaona wao wanapata matatizo, inakuwa kidogo kwenye msaada wako huu inakuwa kidogo ni shida. Umejipanga panga vipi kuhusiana na hili hapa endapo watapata matatizo? Watu wa Ulaya bro. Kwa matatizo ni sisi hapa. Watu wa Ulaya huko bro. Matatizo. Kwanza pako mtu anaitwa Boss de Noir. Yaani boss wa watu weusi, na wewe ni boss wako. Yaani wewe ni boss wako. Sasa mimi sijui gani Boss de Noir atapata matatizo, anambia bwana mimi sina pesa. Yaani haingii mkichwa. Haingii, yani haingii mkichwa bro. Na niseme kwamba Grand Picha amefanya vizuri kwa Landry pale, naona amefanya vizuri. Moja kati ya video ambazo ukizipeleka sehemu kwa kweli makosa hawezi kuonekana sana, unaona. Unajua zile TV za kimataifa maana wakiangalia video wanakosoa sana, afu baadaye video yako inakosa nafasi. Nataka nijue mpango wa hii video unataka uifike wapi na mchakato upo au haupo? Hii video kitu cha naomba kwanza, naomba ma DJs. Ma DJs ni nyimbo yao, yani ni nyimbo ya club. Vizuri sana. Hakuna. Sijui imenyimwa kiki. Sijui imenyimwa hivi na hivi.
kisha video yenyewe tumeifanya kabisa. Mimi nataka ifike kwenye club zote yani. Club zote za Bujumbura ifike kwenye club zote wa DJ wote kabisa, mimi naomba. Ya mchakato umeshaanza. Umeshaanza pako baadhi ya wa DJ niko naongea nao na pako baadhi ya wa DJ wengine nitatafuta. Bado sijawatafuta lakini nitawatafuta ili wanisaidie kupush tena zaidi ya kupush zaidi ile video na interview kama hizi kama platform. Niko na pako ma seats zingine niko naenda naomba interview nizidi kufikisha huu muziki mbali sana, sababu ni video kubwa na Grand Pictures ilifanya kazi kubwa sana. Nitaambia asante. Saa hizi ni kama vile nimesainiwa Grand Pictures. Umesainiwa? Kiundani ndani yani. Hii ni exclusive interview, hii exclusive hii hapa. Ebane, umesainiwa kindani ndani lakini hujawa official. Hakuna mikataba ambayo tayari mshamsha. Ndio namwambia Landry kama tone EMC. Baba tufanye official. Mwandikiane. Makubaliano wewe naye hapo. Makubaliano yapo kabisa. Ni mtu anisaidia sana. Sijui niseme nini. Yaani hata kama tusaini lakini tuendelee kwa huyu mchakato. Ni safi. Kwangu mimi ni sawa tu. Yeah. Bana, kuna kitu ambacho unahisi labda sijakiuliza ili uweze kukiongea kiwefikie watu. Mimi kwanza kitu chenye naweza kusema kiwafikie watu kunisupport na nimekuja kabisa yani. Yaani nimekuja kufanya kazi. Yaani kazi saa hizi imeanza. Kazi saa hizi imeanza. Yaani nimeanza kufanya muziki. Sitakuwa nafanya miezi mitatu kabla sijaacha. Afadhali niachie hata audio basi. Watu wako naisikiliza, lakini saa hizi nimeanza kufanya muziki kabisa. Watu wanipe masikio yao, wanipe na macho yao pia, sababu nitakuwa nafanya audio, video. Sometimes nitakuwa naachia audio hivyo. Na kitu kingine cha nawashukuru sana watu walio support kwa hii video. LK Manizo from USA, Boss de Noir, Sirkis, Paco Hasni Wawa from ATL, Donald de Grand Canadien. Hao watu wamenisaidia sana bro. Yaani watu wao wanisaidia. Usho mtu anakusaidia kisha akuombi kitu. Yeye anataka wewe uendelee. So, naomba tu wazidi kunisupport na nikwambia juu tawauzi sana hivi. Yaani unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kukutafuta? Kwenye mitandao ya kijamii Facebook ni Jibo G Mvuto BO Ngabo kwenye Facebook. Ya kwenye YouTube ni G Mvuto BO, kwenye Instagram ni g.bo01. Ya kwenye Instagram hivyo, na kwenye Snapchat ni hivyo hivyo g.bo01, kwenye Snapchat ni hivyo hivyo. Alafu namba yako ya WhatsApp inapatikana kwenye bio ya hiyo mitandao ya kijamii yao. Leta niseme namba yako ya WhatsApp ndio kaisema. Naise bro. Nahitaji msaada kaka. Namba yangu ya WhatsApp ni Kiswahili itakuwa ngumu. Kwa Kifaransa ni +257 75 300 027. +257 75 300 027. Bana, shukrani sana. Asante sana bro. Bana, ndugu watazamaji wa Platform Show, sisi hatuna la ziada. Tulikuwa na Gibo, mmoja kati ya wasanii ambao nimekuambia wana aina zao za uimbaji ambao ni tofauti na wasanii wengine. Kwa hiyo kusupport kwako wewe unakuwa umesupport kitu ambacho kiko ni cha kipekee zaidi. Bana, niseme tu shout out kwa wale watu ambao wamemsupport Mwamba, ambao mpo majuu huko yani ugaibuni, sijui wapi huko na wapi amewataja hapo. Kwa hiyo shout out sana, salute kwenu, mmefanya kitu kizuri sana. Bana, mimi ni Fano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show. Nyuma ya kamera unaye mwanangu Juma Cristiano, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview ile mazagazaga sijui nini na nini tukamepita hapa kametoka. Platform Show.